hapa juu kama wa Kenya. Hiyo sisi tunasema. Na wale ambaye hawezi kuajiriwa pale au wengine ambao wanataka kuanzisha biashara yao waweze kuanzisha biashara yao wenyewe. Wapewe mkopo na serikali. Pale wao wanaweza kukopa pesa anaanzisha naye biashara yake. Na hiyo hakuna pesa analipa mpaka baada ya miaka 7 kama vile tuliweka kwa BBI. Wakati hiyo biashara yake imeshaamuka sasa imeanza kuwa sawa sawa. Sawa? Yes. Kwa upande elimu mpaka walimu waheshimiwe. Walimu maana walimu wanafanya kazi muhimu sana. Ona mwalimu anafanya jitihada na watoto huko chini. Mchangani huko. Mpaka mtoto aweze kuelewa vizuri mpaka akue mtu. Kwa hivyo walimu ni watu ambao mpaka wapewe heshima yao. Na wapate mshahara sawa sawa. Wasiwe ni watu ambao wanaishi hivi, wanakopakopa pesa hapa na pale. Ile profession ya elimu ni profession ambayo iwe na heshima. Sio? Zingine mnaongea juu ya mambo ya zingine mtaja kidogo na lakini nitarudia tena hii mambo ambayo mnaongea juu ya social welfare and economic empowerment. Hapo nimesongea juu ya mambo ya bidhaa ambayo imetengenezwa Kenya. Lakini vile vile iko kitu inaitwa huyo ushuru ambayo zingine inaumiza inaua biashara zingine. Kama ushuru imewekwa juu sana ili venza ambayo zinatoka chini hawezi kunawiri mpaka ziwe pewe na nafasi ya kukua. Lakini kama yule mtu ushuru wako tu pale sasa ile kidogo umepata unanyang'anywa huwezi kukua, sio? Kwa hivyo KRA mpaka iangalie wafanyabiashara sawasawa iweze kunyanyasa micro, small and medium enterprises. So, nimefurahi sana kusikia nyinyi vile mmeongea mambo ya SACCO ambayo ni muungano, watu wanaungana pamoja na kuweka pesa pamoja ili hiyo nini iweze kunawiri na kukua na kusaidia watu ambao ni wanachama wa hiyo SACCO. Sawa? So, na tutasaidia kama serikali. Mambo mengine ni mambo ya afya. Nimesema moja ya ile haki ya binadamu ni haki ya afya nzuri. The right to health. Kwa hivyo sisi tumesema ati kila Mkenya kama yeye ni mgonjwa ana pesa au hana pesa aweze kupata matibabu sawa sawa. Sawa? Ndio sababu tunaongea juu ya universal healthcare system. Pale ambaye kila Mkenya ako na bima ya afya. Health insurance. Hiyo ni lazima. Ili kila Mkenya kama ni mgonjwa asiwe hawezi kupata matibabu. Sasa zingine mara mingi unakuta mtu unaona ukimwona namna hii ni mgonjwa. Na anakuambia wewe mimi niko na hii cheti ya daktari. Ameniandikia mimi dawa hapa. Lakini sina pesa ya kununua hiyo dawa. Jamaa anaumia ana pesa ya kununua dawa. Na hii kubwa sana. Kama yeye ni mgonjwa, sasa ile daktari ameandika hiyo dawa, natakana aende na kupata hiyo dawa mara moja. Sawa sawa? Hiyo dawa. Sasa zingine unakuta mtu ni mgonjwa, amelazwa kwa hospitali, no, akaingia kwenda kwa hospitali namna hii, inasemekana atimpake hiyo deposit, shilingi 20,000 au 10,000 ndio admitted. Sasa amefukuzwa. Hata hizo hospitali unajiuliza hii ni hospitali aina gani? Mgonjwa anakuja na anaambiwa arudi nyumbani na mtu ni mgonjwa atipe kwa baba hakuna pesa.
Sasa nakuta wakati mwingine rafiki yangu ameenda na mtoto hapa gakana hospitali. Ugonjwa umeshika mtoto usiku. Hana pesa sahihi ya kutosha mbali na daiwa na ana nini ako na cheki wanasema hawezi kuchukua cheki. Sasa jamaa anapiga simu kwa watu ati mtoto hawezi kuwa admitted. Mtoto nakufa kwa mkono hii jamaa hapo mlango ya hospitali. Haivukubwa sana. Sasa unakuta biashara ya matibabu ndio inasemekana sasa ni biashara ambayo ni mzuri zaidi. Watu wanajenga hospitali ya private. Kenya hii the most lucrative business is healthcare. Yes. Ati gharama ya kitanda ya hospitali ukiendea pale ulale pale unalipa pesa mingi zaidi kuliko kama wewe unalala katika Hilton Hotel au Kempinski. Bei ya kitanda katika hospitali hapo kwetu. Unalala tu bado hujatibiwa. Alafu unakuta mtu ametibiwa na sasa ameshikwa huko mateka ati hakuna pesa. Unadai zaidi ya milioni 3 ndio awe released. Na kila siku hiyo pesa inapanda. Jamaa hawezi ameshikwa mateka. Ya tatu ni mtu alipelekwa kule kama yako hali mbaya na ameingia huko na amefariki baada ya siku moja au siku mbili. Maiti imeshikwa mateka huko. Ati hospitali inadai zaidi ya milioni 2, milioni 3. Jamaa alienda tu huko hata hakulala, ameshikwa na inadai zaidi ya milioni 2. Anasema unadai milioni 2 na mtu wako amekufa. Kama ungemtibu tafadhali kama una chai, lakini jamaa alileta jana hakulala hata siku moja, unadai milioni 2 na jamaa amekufa. Wale ambao wameifiwa wana huzuni, ndio tena sasa wanaadhibiwa ati mpaka walipi hiyo pesa hizo. Haya ni mambo ambayo ukiangalia hakuna utu hapo ndani yake. Hakuna utu, ni ujambazi tu katika taifa letu. Haya ni mambo mpaka sisi tumalize.